Umuhimu wa marafiki kila mmoja wetu anaujua. Tuchague marafiki watakao kuongoza, sio marafiki watakao kutoa katika mambo ya kheri. Sasa hivi kipindi tulichokuwa nacho, tukumbuke kwamba wakati umebadilika. Rafiki si yule tu ambaye unasoma naye skuli au yule unaokaa naye jirani. Kuna marafiki wa kimitandao sasa hivi wanaharibu mno watoto wetu. Kwa hivyo tuwe makini kuangalia hata watoto wetu wanazungumzana nani kwenye mitandao. Watoto wanaiga mambo mabaya kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hivyo ninapenda nichukue fursa hii kumshukuru imamu wetu na khatibu wetu leo hapa kwa kuonyesha umuhimu wa marafiki katika jamii, na hususan watoto ambao kirahisi sana wanapelekwa katika mambo ambayo sio mazuri kwa sababu tu ya urafiki. Duniani usikosee kuchagua rafiki. Kosea vyote lakini si rafiki yako, kwa sababu huyo ndio ambaye ataweza kukuongoza wewe hapa duniani, ndio ambaye atakusaidia wewe kuingia peponi kesho akhera. Leo hii tunasema mmomonyoko wa maadili umekuwa mkubwa, lakini mwanzo wa mmomonyoko umeanza ndani ya nyumba yako. Pale ambapo ulipokuwa humchunguzi mwanao nani anaambatana nao, anatoka huko anapokwenda, lakini mwisho wa siku humjui nani anafuatana nao. Mwisho wa siku wal'iyadhu billahi, salbia zinaingia katika akhlaki, anavuta bangi na mengineyo. Sababu kubwa rafiki yao. Hakuna yoyote ambaye akaibuka tu akaamua kuvuta sigara, la hasha wakalla. Hakuna yoyote tu ambaye ameibuka akaamua kufanya mambo ya rushwa na mambo mengineyo. Hakuna, isipokuwa alianza kumuona rafiki yake, akamuonjesha kidogo, akamnasihi kidogo, akamshauri kidogo, mwisho wa siku naye akaingia. Al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin.